lazima nitakuoa tena. Lazima utakuwa mke wangu. Umemwambia shehe kuhusu tarehe ya ndoa? Tutaongea naye tu. Nitaendelea kukuletea zawadi mpaka pale utakapokubali nikuoe. Lakini mimi simpendi Ruru. Mimi nakupenda wewe. Shehe aende kivipi? Hautaki kunioa? Sikia nikwambie. Nipo kwa Fatuma huko. Nikichelewa basi tapanga tarehe nyingine. Sex addiction. Nilisema nini mimi kuhusu Musa? Baba! Nitaamua. Nimpende nani ama niamue kubaki na nani?